kina Atuoli na wengine wa matusi mingi na akili kidogo. Shazi sana! Atuoli is barely literate. I don't think he has gone to... What advice can he give to a president? Get out! Toka inje! Toka inje! Shazi sana! Be fearless! Be fearless! Be fearless! Be fearless! Shazi sana! Mimi nikiwa Garissa, nikifanya Garissa miaka ya 80, Duale kilikuwa kitoto kidogo kinaenda nasari na irisi. Ile irisi ya wasomali kwa shingo. Chanzi sana. You are a betrayer. Kalonzo is a betrayer. Chanzi sana. Wewe Atuoli. Atuoli, how dare you? Chanzi sana. Unasema Waluya ni shenzi. Atuoli, Waluya sisi siyo shenzi. Charles. I am a doctor of medicine. I don't know what you are yourself. Mimi sikuliza nilikuwa nacheza dance na mama yako. We are the majority. We are the majority. We are the majority. Chance son. Musitishwe. Musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. Chance son. Pati hiyo ya Jubilee ni pati gani hiyo? Ni pati gani hiyo? Hiyo ni pati gani hiyo? Chance son.